I was born to love you, yeah. Are you okay? Reply me, yeah. You are okay? Yeah, yeah. Are you okay? Reply me, yeah. You are okay? Yeah, yeah. Babalira, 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 babalira. Weekend ni kwa ajili ya wanawake wazuri, sio wenye komo na vitambi. Kwa nini mimi nimependa kuwa na kitambi wa mwanaume naenda na wewe? Uende na mimi wapi? Kaa nyumbani. Siku zenu nyenye ni Jumatatu na Jumanne kwa ajili ya kilimo.